Tambua kwamba kupitia DSTV FA Cup ndio inaoneshwa. Na pia tambua kwamba FA Cup imedhaminiwa na Mbet. Jumamosi hii ni Manchester City dhidi ya Brighton and Hove. Baada ya kikombe kilichopita Manchester City ukiweka kibindoni, sasa wanawaza kupata kikombe cha pili. Kumbuka kwamba yatakuwa imesalia makombe mawili tu ili waweze kuvunja rekodi ama kufikia rekodi ya Manchester United ya 1999. Hao ndio Manchester City. Na Jumapili hii kuna mmoja kati ya mechi ngumu sana. Wolves ama mbweha dhidi ya Watford. Hakika hii ni moja kati ya mechi ngumu sana. Kwangu mimi, nini ambacho ninakiona ni kuiona kwamba hii mechi itamalizika dakika 90 timu hizi zote zikiwa zimefunga, ina maana hasara. Mshindi hatopatikana katika mchezo huu. Nini kitatokea? Labda huko mbele options nilizokupa ni nyingi. Bashiri sasa na Mbet uwe bingwa. Mbet, nyumba ya mabingwa.